kuanzia kwa mke wangu, kwa viongozi, amfanye vizuri. You are your brother's watchman. Hao mama wanajipenda, wanavaa viatu sharpshooter. Kuna mwenzetu ameumia kidogo, nadhani wakati wa ukombozi pa. Japokuwa hata shetani katae amefunguliwa. So, nimeshukuru sana Victor. Victor, I congratulate you. Unajituma. Hata naona shati yako imechafuka kidogo, lakini no problem. Ukiangalia spouse utapata imechafuka tu kama wewe. So, hata ukichafuka lakini tumefunguliwa. Usingoje kutuma. Nimeshukuru sana ndugu Musa. Tunaomba ameumia sijui. Umekuwa quick kwenda kulikawa mwenzetu asiende. Anaweza anguka hata kwa maji. So wakati ninaanza kuombea wenzako. Kama umesimama na mtu unaona anaanguka, si yeye. Kuna kitu kinatoka. Na gezi ingenda ni mwako. Yeye simkimbie. Asianguke plastic muumize. Mtoe mask simnyonge. Sasa we are family. Tumefurahi kwa leo hapa. Yes. Tumefurahi kwa pamoja na Apostle. Yes. Mungu afanye sauti zenu zisinyamaze. Yes. Tutanguruma mpaka warudishe mashamba yetu. Yes. Sawa sawa. Yes. Tutanguruma mpaka waache biashara zetu. Yes. Sawa? Yes. Ofisi yangu sitaki watu wengi, tafadhali enda tu nyumbani. Nitahitaji watu wawili watatu tu. Nitahitaji Musa. Nitahitaji Temi. Nitahitaji Esther kwa sababu ya barua. Tunataka tuandike barua. Watu wengine natamani kuongea na nyinyi, lakini kutana na karani wa kanisa ongelesha yeye. Kutana na pressure. Kutana na Pastor Shem. Okay, I can recommend Pastor Shem also. Talk to him in a secret you want. Discuss with him. He'll tell me. And then kama ndugu Andrew na mungu wako nataka kwenye wapia naweza wakubali kidogo tu, but I'm tired. Did I tell you that I'm hurt? Mungu inaniuma? Yes. Masi nimesimama mpaka saa hii? Yes. Hi, Jehovah. You are